Sorry, it will come on a 2022. Kuma mwai wa keli. Ni kwa cha tiza tukwete ni wazi ya siyasa. Mwai wa kana tiza tukwete wa nominations. Na mwai wa nana tiketa tiku na kula. Kivile kila ngueta nwa kila neta siya. Kivile cha MP, Masinga, Lawrence Maingi, Maendeo Maingi, Masinga. Masinga.